na kumswalia kipenzi chetu mwalimu wetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wahusia nyinyi kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujihusia nafsi yangu vile vile. Na lazima tujue ya kwamba dini yetu imejengwa juu ya kufanya amri za Mungu na kuepuka makatazo aliyotukataza Mwenyezi Mungu. Huu ndio msingi wa dini yetu. Kila ambalo Allah ametuamrisha tufanye na kila ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuachane nalo. Kufaulu kwetu haiwezi kutimia ila kwa mambo haya mawili. Tukitaka tufaulu mpaka tuwe na mambo hayo mawili: kufanya tulioamrishwa na kuacha tuliokatazwa. Kwa ajili hiyo ndio utakuta katika Qur'ani na katika sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amri zimekuwa nyingi na makatazo pia ni mengi tuliokatazwa. Kwa hivyo ni wajibu wetu tufanye tulioamrishwa na tukomeke na yale ambayo tulikatazwa. Tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya aliyotuamrisha, na tumtii Mwenyezi Mungu kwa kuepuka yale ambayo ametukataza. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema katika hadithi yake tukufu inaohusiana na darasa yetu ya leo. Darasa yetu ya leo tutakumbushana mambo saba yenye kuangamiza. Mambo saba yanawaangamiza binadamu, au mambo saba yanawaangamiza Waislamu ikiwa watakuwa nayo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ijtanibu sab'al mubiqat, epukeni, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulallahi wa mahunna, masahaba wakasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa mahunna, ni mambo gani hayo saba yenye kuangamiza? Kwa hivyo katika mafunzo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametufundisha tuweze kuepukana na mambo saba, kwa sababu mambo saba hayo ni yenye kuangamiza. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa na masahaba wa mahunna, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema ashirku billahi, jambo la kwanza lenye kuangamiza ni watu kuwa na msimamo, watu kuwa na sifa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashirku billahi, kumshirikisha Mungu. Wasihru, jambo la pili uchawi. Uchawi unaangamiza. Jambo la tatu wa katlu nafsi lati harrama Allahu illa bilhaq, kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Wa aklu riba, na kula riba. Wa aklu mali liyatim, na kula mali ya yatima. Watawali yauma zahfi, na kukimbia siku ya vita. Ikiwa watu wameenda kwenye jihadi, wewe baadaye ukaingia gizani. Wa qadhful muhsanati almu'minati alghafilat, na kuwasingizia wanawake waliojihifadhi, wanawake ambao kwamba ni waumini
wanawake waliogafilika na uchafu, wewe ukaenda ukasingizia wanawake hao kwamba wanawake wale ni wachafu, wanawake wale ni wazinifu. Kwa mambo saba haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ni mambo yenye kuangamiza. Kwa hivyo Waislamu waumini wayaepuke mambo kama haya. Hadithi hii ni hadithi kubwa sana. Hadhara fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha umma wake kwenye hadithi hii. Min sab'ati a'malin. Matendo saba au vitendo saba ambazo tujibu lahumul halaka fi dunya wal akhira. Umma ukiwa na matendo haya saba, basi matendo haya saba yanawajibishia wao maangamivu duniani na akhira. Kwa hii hadithi ni adhim, tena ni hadithi ajib aliyotuzungumzia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mambo saba haya ikiwa tutakuwa nayo ni sababu ya sisi kupata maangamivu, tena si duniani peke yake, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahesabu akasema, jambo la kwanza ashirku, ni shirki, watu kumshirikisha Mungu. Shirki ni nini? Ja'alu shariki ma'allahi ta'ala, ni kumfanya, kumjaalia mshirika pamoja na Mungu. Fi rububiyatihi, katika rububia yake, au uluhiyatihi, au katika uluhiya wake, au asmaihi au sifatihi, au kwenye majina ya Mungu au kwenye sifa za Mungu, ukamweka mshirika. Dhambi kubwa sana. Washirku asharru dhunub wa aswaul uyub. Shirki ni dhambi ya shari sana, ni dhambi mbovu sana. Shirki ni aibu mbaya sana. Wama usuya Allahu azza wa jalla bidhambin aqbah wala aswa aminu. Hakuasiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhambi ambayo ni mbaya sana kuliko Mungu kuasiwa kwa dhambi hii ya shirki. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, inna shirka la dhulmun azim. Shirki ni dhulma kubwa kabisa. Shirki ni dhambi kubwa kabisa. Kwa Waislamu wanatakikana katika maisha yao waepuke sana kosa hili, wasende kumshirikisha Mungu katika rububia yake au katika uluhia yake au katika majina yake na sifa zake. Ndio utakuta tukisomeshana sisi husema yanqasimu tauhidu ila thalathati aqsam. Tauhidi inawaganyika vigawanyo vitatu. Kuna tauhidu rububia, tauhidu uluhia na tauhidu asmai wa sifati. Wale wenye kupinga na wale wenye kutaka yao yadumu na kuendelea wasema wale wamekuwa na waungu watatu, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wamejifananisha na watu fulani. Kivipi? Wana tauhidi tatu. Ya kwanza wana tauhidu rububia, wana tauhidu uluhia, wana tauhidu asmai wa sifati. Je, wana tofauti gani hawa na wale wenzetu wanaosema kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu? Lakini tauhidi iko pale pale katika misingi yake, imegawanywa ili watu iwe ni sahali kwao, iwe urahisi kwao kuijua tauhid. Tauhid rububia, tauhid Allah bi af'alihi, ni kumpwekesha Mungu kwa vitendo vyake. Hii ikapewa jina tauhid ar-rububia.
watu kumpwekesha Mungu, kumfanya Mungu kwenye vitendo vake anavyovifanya, vitendo ambazo haziwezi kufanywa na mtu mwingine. Kal khalqi, kama kuumba hakuna mwenye kuweza kuumba isipokuwa ni Mungu. Warizq, anayetoa riziki ni Mungu peke yake. Wal ihya wal imata, kuhuisha kufisha, hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ba'thu, kufufua, hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukarahisishiwe muislamu kuijua tauhidur rububia, kuvijua vitendo vya Mungu, ili usinshirikishe Mungu kwenye vitendo hivyo vake. Ukaambiwa kuna tauhidul uluhia, tauhidullahi bi af'ali al-ibadi, ni kumfanya mmoja Mungu, kumpwekesha Mungu kwa vitendo vya waja, kwa vitendo zinazofanywa na waja. Kasala, kama swala, swala wanaoswali ni waja. Kwa waja wanaposwali, waswali lillahi, kwa ajili ya Mungu peke yake. Wadhabhu, kuchinja, kichinjo, anayechinja ni mja. Kwa muislamu mumin, mwanadamu akichinja achinje lillahi, kwa ajili ya Mungu, asichinje kwa ajili ya shetani, asichinje kwa ajili ya mganga, asichinje kwa ajili ya mizimu. Anapochinja achinje kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kuchinja ni ibada. Chinja kwa ajili yake Allah peke yake. Mungu asema faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hivyo adhabhu ibada, lakini kitendo cha adhabhu kinafanywa na mja. Wa nadhru, nadhiri ni ibada. Nadhiri ni ibada ambayo hufanywa na mja. Kwa muislamu anapoweka nadhiri, aweke nadhiri lillahi, kwa Mungu. Usiende kuweka nadhiri makaburini, usiende kuwawekea nadhiri mashekhe. Wavuvi wakapanda jua mongoti kule, bahari imechefuka, shekhe fulani ukiniokoa na shilingi 200 nikifika pwani. Shirki hiyo, kwa sababu anadhuru ibada. Na Mungu huwapenda watu walikutiwe kanadhiri kisha wakatekeleza nadhiri. Yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Kwa anadhuru ibada. Wakati wa nyuma kulikuwa mmoja, bahari ilichifuka baharini huko, jamaa akapanda juu mongoti akamwita, fulani, tuumie hapa sisi, tuagariki sisi baharini, tuokoe. Jamaa akasikia watu wako baharini huko, Bahari Hindi, jamaa huko mjini akasikia huitwa huko, jamaa atakokolewa. Akateremka paka pwani, akainama akatoa kiatu chake. Zamani kulikuwa kuna zile viatu vya miti, akakitoa akakirusha kiatu, tikaenda mpaka baharini kwenye ile mashua iliyotoka Hesho, kiatu tikaenda tikaziba. Watu wakasafiri paka wakafika pwani. Wakifika pwani, yule shekhe uko pwani, au kama shehena atajua yeye, hai ile 100 yangu nipeni mwenyewe. 100 gani? Ambaye si nyinyi mliweka nadhiri kule mliko mwangamia nyinyi. Mimi nikatoa kiatu changu nikakirushi kaziba le Hesho kwenye mashua yenu, mumfika pwani salama salimeni. Ni mimi. Na kama hamkubali, hebu angalieni chini hapo, utaona kiatu changu kimeambacha. Ati baharia la kiinama, kuna kiatu kweli kimeambacha. Maneno haya jameni, hata bata huamini. Lakini watu wana itikadi hizo. Hii ni shirki. Kwa adhabhu anadhru ibada. Mtu akiweka nadhiri aweke kwa ajili ya Mungu, na nadhiri ni ibada inayofanywa na mja. Vile vile addua, vile vile alistighatha, vile vile alistiana. Hii ni miongoni mwa tauhidul uluhia, ni kumfanya mmoja Mungu, kumpwekesha Mungu kwa vitendo vya waja. Kwa vitendo zote tunazofanya za ibada hizi tuzifanye lillahi, kwa ajili ya Mungu peke yake. Tukambie cha tatu ni tauhidul asma'i wasifati. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. Majina ya Mungu tumwachie mwenyewe Mungu, tusimpe asiyekuwa Mungu. Sifa za Mungu tumpe mwenyewe Mungu, tusimpe sifa hizo nani, mtu mwingine, isije tukaingia katika kumshirikisha nani, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waislamu, kuna mambo Mungu atupenda sana. Mmoja azungumza asema,
alikuwa na mama ataka kusilimu. Akamuahidi kwamba mimi nitasilimu. Lakini kwa bahati mbaya ule mama akafa kabla hajapiga shahada. Ule bwana akaenda akaambiwa mama fulani amekufa, akasema huyu mama tena alikuwa ataka kusilimu. Akaenda paka pale alipo ile mama. Akamwambia usiri kwa ataka kusilimu. Kisha umekufa kabla hujasilimu. Ule mama pale pale alirudi uhai. Akapiga shahada, kisha baada ya kupiga shahada akafa tena. Subhanallah. Na mambo yako huzungumzwa na si tukaamini kwamba ni kweli. Lakini hebu niambie wewe, na tumia akili yako. Mtu afe kafiri, lakini ati aliweka ahadi yeye hatokufa mpaka asilimu. Alikupatia hiyo ahadi wewe. Wewe ukiona kwa bana mbona kisha umekufa kabla hujasilimu, pale pale akafufuka kisha akapiga shahada, baada ya kupiga shahada akafa tena. Ndugu zangu Waislamu, tuepukeni sifa ya kumshirikisha Mungu. Shirki ni kosa ambalo lamfanya mwanadamu apate maangamivu. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asem, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu dhambi a'zam inda Allah. Abdullah bin Mas'ud asema, siku moja nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni dhambi gani kubwa kwa Mungu? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abdullah bin Mas'ud, antaj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka. Hii ni dhambi kubwa kabisa, kumfanyia Mungu mshirika, kumfanyia Mungu mfano kwamba fulani kitu fulani kinafanana na Mungu. Wa huwa khalaqaka, ili hali Mungu ndiye amekuumba wewe mwanadamu. Kwa hivyo hilo ndilo kosa kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu asema katika Qur'an kututhubutishia kwamba kosa la shirki ni kubwa, mtu akifanalo hasamehewi. Mungu asema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa ndugu zangu wa Islam, ni wajibu wetu kuepuka kosa la shirki, kwani ukifanalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hata kusamehe. Shirki ni hatari kubwa sana, kila mmoja katika sisi awe na hadhari kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa Mungu Nabi Allah Ibrahim alayhi salam alikuwa akiogopa shirki na akimwomba Mungu amuepushe na shirki, aliposema wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada amina wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. E Mungu wangu, ujaalie mji huu wa Maka ni mji wenye amani, kisha wajunubni, uniepushe mimi wabania na watoto wangu, anaabudu al-asnam, kuabudu masanamu. Huu ni mtume wa Mungu, lakini amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na dhambi hii, amuepushe na kosa hili la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata kututahadharisha na shiriki kubwa. Mtume akaenda mpaka kututahadharisha na shiriki ndogo. Mtume akasema inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, mimi nawaogopea sana juu yenu shirki ndogo. Qalu wa mashirku al-asghar ya Rasulullah, masahaba wanaomba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ipi hiyo shirki ndogo? Mtume akasema ar-riya'u, ni riya. Mtume atuogopea sisi shirki ndogo, yani riya, muislamu kufanya amali kwa ajili ya kuonyesha watu, kwa ajili ya kutaka kusifiwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtume atuambia, atasema siku ya kiyama, idha juziya an-nasu bi a'malihim, watu watakapolipwa kwa amali zao walizozifanya, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, ondokeni mwende kwa wale ambao mulikuwa mukiwaonyesha amali zenu katika dunia, kwa maana mukifanya amali ili wale watu waone wapate kuwasifu. Kwa hivyo endeni kwao sasa ili mupate malipo kutoka kwao, ikiwa ni mimi sina cha kuwalipa. Fandhuru hal tajiduna indahum jazaa,
kisha muangalie mutakapofika kwao. Je, mutapata kwao malipo? Kwa hivyo hata shiriki kubwa, hata shiriki ndogo pia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikwenda kutahadharisha sisi umma wake tusimshirikishe Allah na zile shiriki ndogo. Kwa hiyo shiriki ni dhambi kubwa yenye kumwangamiza mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Jambo la pili lenye kuangamiza ni asihru, uchawi uliojaa majumbani mwetu, uliojaa mijini mwetu, uliojaa mitaani mwetu. Fadhambun kabirun wa sharrun mustatir. Sihri, uchawi ni dhambi kubwa na ni shari yenye kuenea. Wa huwa karinu shirki fi hadha alhadith. Na uchawi ni rafiki ya shirki. Uchawi uko karibu na shirki katika hadithi hii, imekutanishwa na ashirku. Mtume anasema ashirku billahi, ya pili akasemaje, wasihru, na uchawi. Karinu ashirk fi hadha alhadith. Wasamahu Allahu kufran fi alquran, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameuita uchawi kufra, ukafiri katika Qur'an. Falmalakani alladhani anzalahuma Allahu azza wa jalla fitnatan linnasi, wale malaika wawili ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwateremsha ili wawe ni mtihani, ili wawe ni fitna kwa watu, ili wawe mtihani kwa watu. Kana yuallimani nnasa sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Walakin kabla ta'alim, lakini wale malaika wawili kabla hawajawafundisha watu ule uchawi, walikuwa yuhadhirani minhu, wakiwatahadharisha watu uchawi. Qala Allahu ta'ala anhuma wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameuita uchawi ukafiri. Kwa hivyo kosa la pili, jambo la pili lenye kuangamiza watu duniani na akhira ni watu kuwa na tabia ya uchawi. Waganga wamejaa majumbani mwetu na mitaani mwetu, hatuendi bila ya waganga na kuwasifu, kusema mganga fulani hodari kabisa, mganga fulani masha, ukenda kwake mambo yako yote yanakuwa sawa. Mungu umemweka wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejiepusha na wachawi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejiepusha na wenye kufanya vitendo pamoja na hao wachawi, wenye kushirikiana na wachawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minna man tatayyara au tutayyira lahu au takahana au tukuhina lahu au sahara au suhira lahu wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utakuta hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiweka kando kabisa na wachawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiweka kando na wale ambao wanaamiliana pamoja na wachawi. Kosa la sihri ni kosa kubwa sana lenye kumwangamiza mwanadamu hapa duniani na kesho akhera. Kosa hili la uchawi ni hatari kubwa na limeenea kwa Waislamu, haswa haswa kosa hili limeenea kwa dada zetu na mama zetu na binti zetu. Wanawake ndio wako namba moja katika kuamini na kufanya vitendo hivi vya uchawi. Na tunayaona
Lakini kama tulivyosema kwenye khutuba ya Ijumaa, kila mmoja amefunga mdomo wake, hakuna atakayekutahadharisha na kuonya kosa kama hili. Tuwaona wanawake wanavyokwenda mbio masangoni, sio wapi, wapi, gede, nini kwenda kwa waganga, ati kuna waganga kule na kadhaa kadhaa. Na kuwasifu milolongo ya wanawake wetu. Tuwaona wanakwenda gede siku na mganga tokipepeo. Na tuseme kitu, na nauli tototo tukawapatia. Wengine wanakwenda sehemu za yoka huko na kwingineko kwenda kwa waganga. Huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wapi? Na ukiwa na shida Mungu akwambia ud'uni astajibu lakum, niombeeni waja wangu na mimi niko tayari kuwajibu. Lakini haa, kwa waganga limeenea sana kosa kama hili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala uchawi, uganga ameukufurisha kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wale watu waliokuwa katika zama za Nabii Allah Suleimani alayhi salam, Mungu asema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Allah asema wattaba'u ma tatlu shayatin, wanafuata walioyazua mashaitani. Wattabau ma tatlu shayatin, wanayafuata yale wanaoyazua mashaitani. Ala mulki Suleiman, juu ya ufalme wa Suleiman. Mayahudi walizua nini? Wakisema Suleimani ni mchawi, Suleimani ni mganga, amefanya uganga paka uganga wake umefanya upepo pia unasikia amri ya Suleimani. Suleimani ni mganga, ni mchawi, uchawi wake umefikia mahala mpaka majini pia wanamsikia Suleimani umfanyia kazi. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, Mayahudi wakienda wakafuata yale walioyazua mashetani juu ya ufalme wa Suleiman. Lakini Mungu asema wa makafara Suleiman, Suleimani hakukufuru, Suleimani hakuwa kafiri, Suleimani hakuwa nchawi, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Ukafiri wao ulitokea wapi? Yuallimuna nasa asihra, wanawafundisha watu uchawi. Kwa hivyo uchawi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameupa jina, ameusifu kwamba uchawi ni ukafiri. Isi kwetu uchawi ntumo. Kila mmoja atakufungua mlango wake kwamba yeye ni mchawi, yeye ndiye mganga, watu wende ili wapate pesa. Wama unzila ala almalakaini bibabila, wakenda wakafuata yale walioteremshiwa malaika wawili hapo Babila, Haruta wa Marut. Lakini Allah asema malaika wawili hawa ndio watuma wakawafanyia watu mtihani. Wa ma yuallimani min ahadin, walikuwa hawamfundishi yoyote uchawi. Hatta yakula inna ma nahnu fitna fala takfur, huambia watu kwanza sisi ni mtihani, tumeletwa na Mungu. Kwa hiyo wewe utakaye kufundishwa uchawi na uganga usimkufuru Mungu, kwa maana ukijifundisha uchawi umekuwa nani? Kafiri. Lakini Allah asema fayataallamuna minhu, wakajifundisha watu kwa wale, fayataallamuna minhuma, wakajifundisha kwa wale malaika wawili. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, uchawi ambao unawatenganisha kati ya mtu na mkewe. Wa mahum bidharrina bihi min ahadin, wala hawakuwa ni wenye kundhuru yoyote kwa uchawi wao. Illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, watu wakaenda wakajifundisha kwa wale malaika wawili ambalo linawadhuru haliwanufaishi tena. Wa laqad alimu
laman ishtarahu malahu fil akhirati min khalaqin, walijua tayari wao ya kwamba yoyote ambaye atachagua hilo la kujifundisha uganga, malahu fil akhirati min khalaqin, hana akhira fungu, wala biisa ma sharau bihi anfusahum, na ni jambo baya sana walilojichagulia nafsi zao, lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wao wanajua, walau annahum amanu wattaqau, na lau wao wange amini wakamwogopa Allah wakaacha kujifundisha uchawi, la mathubatu min indillahi khairun, basi zile thawabu yale malipo wangalioyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu angekuwa ni bora sana kwao, lau kanu ya'lamun, lau wao wangekuwa na wanajua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala uchawi katika Qur'ani amauita nini? Ukafiri. Kwa maana atakayejifundisha uchawi huyo nani? Mkafiri. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tumeona mtu yoyote ambaye atajimakini, atakayeamua kwenda kujifundisha uchawi huwa ameamua yeye kuwa kafiri. Yule ambaye atasema mimi nitakwenda kujifundisha uchawi, basi ajue huyo ameamua kuwa kafiri. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi kufaulu mahala popote atakapofika. Popote mchawi atakapokwenda, Mwenyezi Mungu asema huyo hawezi kufaulu. Kwa hivyo yale ambayo kwamba tumekumbushana ni kwamba yoyote ambaye atajifundisha uchawi, huyo ajue hana fungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye amekuwa ni kafiri. Katika vitabu utakuta kuna maneno yameandikwa ya kwamba ta'allamu sihra wala ta'malu bihi, jifundisheni uchawi, jifundisheni uganga, lakini wala ta'malu bihi, msifanyie kazi, jifundishe tu ujue. Haya maneno katika vitabu yapo, lakini maneno haya falaisa bihadithi sahihin wala dhaifin, si hadithi sahihi wala si hadithi dhaifu hii, fima na'lam, bal huwa khabarun mawdhu, hizi ni habari mawdhu, ziko katika vitabu, ni habari ambazo anasingiziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo uchawi ni jambo la pili lenye kuangamiza watu hapa duniani na kesho akhera, na yoyote ambaye atajifundisha uchawi basi ajue huyo yeye ni kafiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu sisi kutahadhari na uchawi katika maisha haya mafupi tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo ni wajibu sisi tuliepuke ili tusiangamie ni ar-riba. Waislamu wanatakikana watahadhari na sifa ya riba. Fahuwa min ashaddi almuharramat, riba ni katika jambo liloharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na nasi za Qur'ani zimekuja nyingi katika Qur'ani kuwatahadharisha Waislamu ili wajiepushe na kosa hili la riba, japokuwa limeenea. Kila mmoja akwambia mimi nitakujenga nyumba nzuri bila kwenda kutukua mkopo wa milioni kumi, kisha nilipe milioni 12 au 13, sitojenga nyumba nzuri kama ya fulani, nitaka kununua gari kubwa, pesa za kununulia sina, lakini pale kuna mlango pale, mimi nikifika pale mimi nitapewa gari kubwa pale, bora tu kulipa nilipe ziada na ziada. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba
إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. أي مليوامين موغوبين مونيزي مونغو وذروا ما بقي من الربا نمؤاتي ربا ذليو بكيا إن كنتم مؤمنين إكي ويني وؤميني كمان أتيني صفة يقول ربا. أي مليو أميني فإن لم تفعلوا na ikiwa hamutofanya hivyo, ikiwa hamutoata kula riba, basi faadhanu biharbi minallahi wa rasuli, tangazeni vita za kupigana na Mungu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani imetuletea aya chungu nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzungumzia hadithi chungu nzima za kutahadharisha sisi na sifa hii ya kula riba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hadithi iliyopokelewa, hadithi iliyo katika sahihi Muslim iliyopokelewa na Jabir radhiallahu anhu asema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mwenye kula riba, wa mukilahu, na yule mwenye kumlisha mwenzake riba. Kuna mwenye kula riba na mwenye kumlisha mwenzake riba. Mwenye kumlisha mwenzake riba ni yupi? Ni yule mwenye kwenda kumwenzake kumwambia nataka milioni mbili unikopeshe. Yule akamwambia lakini ukinilipa unilipe milioni mbili na laki tano. Na huyu mwenye kutaka milioni mbili akakwambia hakuna wasiwasi, mimi tayari ni milioni mbili, nitakulipa milioni mbili na laki tano. Wewe uliochukua milioni mbili ulipe milioni mbili na laki tano, wewe ndio umemlisha yule mwenzako riba. Na yule mwenye kupokea milioni mbili akilipwa na laki tano, yule ndiye amekula riba. Nyote wawili munalaana, mumelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mumelaaniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na laana ni maturudu min rahmatillah, mtu kufukuzwa kwenye rehema nani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakuta wenye kuwalisha watu riba leo wamekuwa wengi, kwa sababu ikiwa sisi hatuendi kwa yule mwenye kutukopesha tumpe ziada, yule atakulaje riba? Lakini tulipoamua sisi kwenda kuchukua, na tumeamua kumlisha mwenzetu riba. Kwa hivyo mwenye kula riba amelaniwa, na yule mwenye kumlisha mwenzake riba amelaniwa. Wakatiba huu, na yule mwandishi mwenye kuandika ile riba, andika hapo Ali bin Umar bin Mahmud amechukua milioni tatu, atalipa milioni tatu na laki saba. Na yule naye akaandika, yule naye pia amelaniwa. Washahidaihi, na mashahidi wawili wenye kushuhudia riba. Njoo fulani na fulani, shuhudieni hapa, fulani achukua milioni tatu atalipa tatu na laki saba. Sawa, tumeshuhudia na sisi, wekeni saini zenu, na wale wakaeka saini pale. Wote haya hawa Mtume sallallahu alaihi wasallama amewalani. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la riba ni jambo baya sana, na ni jambo lenye kuangamiza watu. Kwa hiyo tahadhari Muislamu na riba, ikiwa unataka kuokoka, ukiwa unataka kuiokoa nafsi yako. Na ujue riba haikuzidishi ila fakara, isipokuwa ni ufukara. Kwa hiyo riba haikuzidishi isipokuwa ni ufukara. Jambo lingine ambalo linaangamiza watu katika ulimwengu huu ni sifa ya watu kula mali ya mayatima. Tutahadhari sana na mali ya yatima. Yatima ni nani? Ni yule ambaye amefiliwa na babake na bado hajabalighi, huyu ndiye yatima. Sasa kumsimamia yatima na kumlinda yatima, min a'zamil abwabil muqarraba ila Allah ta'ala, ni katika milango mikubwa yenye kumkurubisha mja kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukajitolea kumvesha yatima, ukajitolea kumuhami yatima, ukajitolea kumfanyia yatima mambo yake yawe sahali, yawe mapesi, huo wewe uko katika milango mikubwa ya kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ana
وكافل اليتيم في الجنة هكذا وأشار بسبابة والوسطى تمسما ميمي نيولي من يكم سمامي يتيما ميمي نيولي من يكم لي يتيما peponi tutakuwa hivi kama tutakuwa karibu wa ashara bisababa wal uswa mtume akashiria kwa hizi vidole vyake vingapi viwili akasema kahataini kama hizi vidole viwili kwa hivyo yatima anataka kuangaliwa yatima anataka kusaidiwa yatima hataki kunyanyaswa yatima hataki kudhulumiwa na kula mali ya yatima ni katika madhambi makubwa Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا wale ambao wanakula mali ya mayatima kwa dhulma basi wajue inma yaakuluna fi butunihim nara wajue wanakula katika matumbo yao nini moto unatia moto kwenye tumbo lako wasayaslauna saira kwa ndugu zangu waislamu jambo hili ni jambo kubwa ambalo waislamu wanataka wajiepushe sana waislamu wajitolee kuwasaidia mayatima sio kuwanyanyasa mayatima tusifungue milango ya kuonyesha kwamba wewe ni muislamu sana una huruma sana takusaidia mayatima lakini kumbe una lengo lako la kujinufaisha mwenyewe na kujaza tumbo lako jue unatia moto kwenye tumbo lako jambo lingine ambalo linawaangamiza watu ni wale wanaokwenda jihadi fi sabili la kisha wanapoona kule mambo yamechacha wao wakaingia gizani wakakimbia ni jambo lenye kuangamiza watu la kukimbia vita Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbara wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير الله سبحانه وتعالى أسيما أي مليو أميني منابو كوتا والي ولي كفور منابو كوتانا والي ولي كفور زحفا فيتاني فلا تولوهم الأدبارا musiwapatie migongo mkakimbia musikimbie wamayuwallihim yawma idhin dhubrahu na yule ambaye atapambana na wale wenye kupinga waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kisha wakaweza kukimbia illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fi'atin isipokuwa kwa mbinu za kivita hapo itakuwa huna kosa ukoona hapa mimi wata niingie gizani pengine maadui yaone mimi nimekimbia lakini kumbe mimi nimeotea mbele ili nipambane na wao hapo itakuwa sikosa au mutahayizan au kwa kuungana ila fiatin na kundi la waislamu kuna paini sisi hapa ni wachache silaha zetu ni kidogo lakini pale kuna kundi lingine la waislamu pale ukahepa mkajiunga na ile kundi ili mpate kuwa na nguvu la kuwapiga wale makafiri hapo itakuwa si nini si makosa lakini ikiwa mtakwenda kule kisha mkimbie mungie gizani kwa ajili ya kuogopa basi Mungu asema watu hao watakuwa faqadibaa bighadhabim minallahi watu hao watakuwa wamestahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu watakuwa wamestahiki hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa maawahu jahannam na mashukio yao itakuwa ni kwenda kushukia kwenye moto wa nini wa jahannam kwa hivyo wale mujahidin waliokuwa wakipigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wao amri ni kupambana kufa na kupona uawa upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ufe shahidi jambo la saba la mwisho lenye kuangamiza ni kuwasingizia wanawake walioghafilika na zinaa
wanawake waumini, wanawake ambao kwamba ni wacha Mungu, wewe ukaenda ukalekezea vidole na kuwatangazia kwamba wanawake wale ni wazinifu. Hukumu hii vile vile kwa wanaume, mkawasingizia wanaume wa Kiislamu walioghafilika na zinaa, wenye kumwamini Mungu, wanaojichakasa kila wakati, wanajikurubisha kwa Mola wao, mkaona sifa kuwapatia sisi ni kusema wanaume wale ni wazinifu. Hili ni kosa kubwa lenye kumwangamiza mu'min hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, inna alladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhira walahum adhabun adhim يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الله سبحانه وتعالى سيما إن الذين حكيك يوالي أماو يرمون المحصنات ونواسنجزيا ولي ونواك وما وليجحفاذي na zina, alghafilati, wanawake walioghafilika na uchafu, almu'minati, wanawake ambao kwamba ni waumini, lu'inu fi dunya wal akhirah, Mungu sema hao wamelaaniwa duniani na akhira. Isi leo kwetu ni kitu rahisi kusema yule zinifu, ule hujamuona mwanaume ule, ah, basi kitu rahisi tu, lakini ni dhambi kubwa sana yenye kukuangamiza hapa duniani na akhera. Mungu anakupatia laana hapa duniani, anakufukuza katika rehema zake hapa duniani, na akhera Allah subhanahu wa ta'ala atakufukuza katika rehema zake. Walahum adhabun adhim, na watu hao wana adhabu kubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu gani? Alladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, wale wenye kuwasingizia na kuwarushia sifa mbaya wale wanawake ambao wamejihifadhi maskini, wameghafilika na uchafu, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tashhadu alayhim alsinatuhum, siku ambayo zitawatokea ushahidi ndimi zao kwamba nyinyi mulisema kwamba wanawake fulani ni wazinifu. Wa aidihim, siku ambayo kwa mikono yao itawatokea ushahidi. Wa arjulu, na miguu yao, siku ambayo itawatokea ushahidi. Bima kanu yaamalun, kwa yale waliokuwa kiyafanya hapa duniani. Basi yauma idhin, siku hiyo Allah asema yuwafihimullahu dinahumul haq, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawalipa yale matendo yao yote walioyafanya kwa haki, hakuna kudhulumiwa. Wa ya'lamuna anna Allahu wal haqqul mubin, na watakusha kujua watu kwamba Mwenyezi Mungu ni wa haki, tena Mwenyezi Mungu haki yake iko wazi wazi, haikufichika. Kwa ndugu zangu Waislamu, mambo saba haya Mtume sallallahu alaihi wasallama atubashiria ya kwamba ni yenye kuangamiza watu: ashirku billahi, kumshirikisha Mungu, wasihru, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, wa aklu riba, wa aklu mali liyatim, wa tawalli yawma zahfi, wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat. Tumombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo na atupe nguvu za kuweza kuyepuka mambo haya saba, ili siku ya kiyama isiwe sababu mambo haya kwenda kutuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, tukaeni na kutafakari. Sisi tuko njiani tuelekea tunapokwenda, tukae na kutafakari. Tuko safarini, na msafiri huwa kila wakati huangalia saa, nitafika saa ngapi pale ninapokwenda. Na sisi sote ni wasafiri, tuna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutafakari, hii safari tunaosafiri yamridhisha Mungu? Hii ndilo swala. Hii safari tunaosafiri inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au inankasirisha? Ikiwa inamridhisha, tuzidi kuifanya mzuri safari hii, Mungu azidi kuridhika. Na ikiwa kuna kasoro katika safari hii, basi tujaribu kasoro zetu kuzirakibisha ili Mungu awe radhi na sisi.
kwani siku ikipita hairudi tena. Jana ulimaliza, ikiwa Mungu amali zako hakuzikubali basi umeumia. Na siku ya leo pia imeisha, ikiwa Mungu amali zako hakukubali basi siku ya leo pia imeisha. Baada ya muda umri wako umemalizika, umekwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni muflis. Tuwaige waja wema waliochangulia. Nimemtaja mja mwema huyu ikiwa sikosei kwenye sehemu mbili. Nitakamalizie kwa leo, nimtaje kwenye sehemu ya tatu kwenye msikiti wa Mwenyezi Mungu nyumba tukufu. Si mwingine bali ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Siku moja aonekana analia, machozi ya Bakari yamtoka. Anaulizwa, limadha tabki ya Abu Bakar, mbona walia Abu Bakari, walizwa na kitu gani? Abu Bakari jibu alisema, akhsha hal taqabbala Allahu amali fi sanati almadhiya. Mimi naogopa machozi unitoka, najiuliza masuala, je, Mwenyezi Mungu kweli amekubali amali zangu nilizofanya mwaka uliopita? Hili swali kila mmoja tafakari. Mwaka uliopita tafakari, je, Mungu amekubali amali zako? Ina maana hujui. Basi kuwa na masikitiko, nazidisha dua ili Mungu akukubalie. Siku ya jana imepita, kuwa na masikitiko, muombe Mungu akubali matendo yako mema. Na siku ya leo pia ishaisha, muombe Mwenyezi Mungu akubali matendo yako, kwani hujui ni wakati gani utaondoka uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khairan.